Uelewe wa watoto uko nao kama hujapeleka mahali unajitanganya wewe mwenyewe. Haleluya. Sina walea. Eh, lea kabisa. Haya, mwanzo umeanzia. Okay, mwanzo 31 line ya 41 inasema hivi. Line ya ndio tutoe pesa hapa, lazima tutoe pesa na mambo kama hapo. Bwana asifiwe. That one line ya 41 inasema hivi, wewe iko miaka ni hii ni 20. Nimekaa nyumbani mwako. Nimekutumikia miaka 14. Haleluya. Miaka 10 na kwa binti zako wawili na miaka 6 ni kwa wanyama wako. Nawe umebadili mshahara wangu mara 10 kama Mungu wa baba yangu. Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka. Hagelikuwa pamoja nami. Hakika sasa ugali nifukusa mikono mitupu. Haleluya. Matezo yangu na kazi zangu za mikono kazi za mikono yangu Mungu ameziona. Amekukemea usiku leo. Kwa hivyo nani nakemeanga? Labani ni Mungu mwenyewe. Ukimpea mali ya Rabini, Labani akajibu kamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu, na watoto ni wanangu, na wanyama na wanyama ni wanyama wangu, na yote uyaonayo ni yangu. Nami naweza kutenda nini leo binti zangu na wana wao walio walea? Kwa hivyo Father Iniro kwenye umetoa bibi kama mzee, anasema watoto ni wake, bibi ni zake, kila kitu ni yake mpaka wanyama na maproti. Kwa hivyo proti zingine hazina watu, na zile ukiopa sikuje watu kulisa kama umemalizana na unapewa gari kama driver inaharibika na siku mbili. Watoto wako na majiga shule. Biashara ukiweka siku aya. Mie anapiga duru usiku ama anasema Nigeria viagiri yatia. Hiyo tu maneno inafanya duka iko na stoko ya 250 iende tu miezi mbili iondoke. Sasa ni patengeneza mambo na inlo. Tumzalimia mwambie hivyo, tengeneza mambo na inlo. Sababu hakuna kitu konacho. Wewe unajidanganya. Aende huko. Peleka mahali mambo ibadili. Si ulikosa kuona harusi kwa kosa kupeleka mahali kijana. Wachungaji wanafanya mambo iwe magumu, ndio hiyo inakungojea. Na itakuumiza. Itakuumiza. Finally ukikosa sana hiyo neema ya kukaa na yeye bila kupeleka iishe, unaanza mago. Na hiyo magonjwa iombeagwi na kitali haiwezi. Inasimamiza kwa na kudule necessary. Haleluya. Si ubarikiwe sana. Hiyo mkono juu tuombe tutabarikiwa. Tuone hiyo kale kule kwa Mungu. Na hapo hiyo mambo ya udhoni ni kujipanga. Haleluya. Utavuta tu kale na mwezi wa 8 tarehe 15. Bora uwe unaendeaga wengine. Usiletee wapi mabarua na uendeaga wengine. Ndio ngee marwa na ukuria wewe wengine. Yaani enda mahali shikana na watu, enda kanisa shikana na watu, mambo kama ha. Siku moja wekewa kitu nawe kuwa na yako, weka wewe peleka. Pata bara. Tunakushukuru Mungu na tunakuinua sababu wewe ni Jehova. Ni sababu unatupenda na tujali. Tumesikia ndani yetu kuna vipawa, kuna karama, kuna kazi tunafaa kufanya kama hazoa wazee na mboma zetu Bwana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutujulisha hayo. Jina lako liinue na lipewe ziva. Watu wako wabariki na uinue na uzidi kuwatendea mambo mema. Yote maroho na maufalme ambao sio mazuri. Nafanyaga watu wasiendelee maisha. Nimeikemea, nimeharibu. Nimetakasa baraka bali na bali. Tunapoenda kutoa pesa katika hii kwa sababu kunahitajika pesa. Ngoja tu mtu watu wako wajue Jehova. Tupatacho siku moja tutakuwa na Bwana. Tunapoachilia tutapokea nyingi Jehova. Rehema yako zidi kuonekana na pepo yako. In the name of Jesus I pray and I believe. Amen. Tunabarikiwe sana. Mchungaji. Tarwa mara igoro mutugateri. Tondraka kuita si amani. Ere geji karevi. Gitirie maguta ma mwathani. Kuzibata ni kugaithania na waharogo. Eke muoguo